Watu wa Ikero hamjambo. Ebu kofia hewani, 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 hewani. Asante sana watu wetu wa Ikero kutukaribisha. Na leo tunafuraha sana kuwa hapa Ikero tukiwa na viongozi wa muungano wetu wa Azimio. Na kwanza tunawaletea salamu za baba Raila Amolo Odinga. Umezipokea? Tuwaletea pia salamu za mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Umepokea? Hapa tuko na Stephen Kalonzo Musyoka. Huyo ni kinara wa Wiper. Hapa pia tuko na gavana Mwangi wa Iria. Huyu ndiye amekuwa gavana wa jimbo la Murang'a kwa awamu mbili. He's a two-term governor na ni kati ya vinara wetu wa Azimio. Wengi wako kule mbele, tuna sherehe kubwa ya Nabongo Mumia Obuanga. Tunasherekea miaka 50 ile jubilee ya uongozi wa Nabongo. Hapa mheshimiwa Kalonzo, mheshimiwa Wairia, muko pahala pa historia. Hapa Mumias tukiwa Wonderland. Hapa Kenya, this is the only kingdom in the Republic of Kenya. Na hii kingdom iko na kingdom zingine kule Uganda. Karibu 4 ziko across Uganda. Lakini leo wametuma malkia wao na wafalme kutoka Uganda. So we have an international event today, Kakamega County, kusherekea the Wanga Kingdom, the centenary anniversary, kusherekea miaka 100 ya ufalme wa Wanga. So leo tunawakaribisha hapa siku hii ya kihistoria, tusherekee pamoja. Lakini vile PK Salasia, mbunge wetu wa Mumias East, kijana shupavu, mtetezi wa wanyonge, yeye amekuwa anapigania sana mambo ya miwa, mambo ya Mumias. Leo ako na mwenzake wa chama cha DAP Kenya, kijana shupavu sana, anaitwa Jaco Nami Wamboka, jirani wetu hapa Bumula. Hawa vijana wetu wawili, sisi kama wana DAP wana Azimio, tumesema hatuwezi kubali watu watuletee mbolea fake, wapee wakulima mawe na mavi ya punda waseme ni mbolea. Hiyo ni ungwana kweli? Kwa hivyo tumewatuma, na nataka nishukuru bwana Jaco Nami Wamboka. Yeye tayari amewasilisha mswada wa kusema sababu ya mbolea fake, Linturi must. Hiyo bwana PK, bwana Wamboka, twataka tusikie next week. Huyu jamaa anaitwa Linturi amekuwa impeached, aende nyumbani na mbolea yake fake. Tuko pamoja? Wangapi mnasema Linturi must go? Hapa magharibi, hapa ndio tulipewa kiwango kikubwa cha mbolea fake. Utafiti unaonyesha in the sugar belt western hapa na bread basket ya Kenya hadi kule North Rift, this was the dumping ground of the fake fertilizer. And today we stand in solidarity with the MPs kusema Linturi should go home na mambo ya mbolea fake ikwisha namna hiyo. Sawa sawa. Vile vile tunasema mgomo wa madaktari. Sisi tuataka bwana Ruto hawezi sema hana pesa ya kuandika madaktari waje Ikero, waje Mumias watibu wananchi, lakini ana pesa ya kuleta maofisi ya CS kupeana marafiki zake maofisi na walianguka kura. Hiyo ni ungwana kweli jamani? So tuko pamoja, nataka msikie marafiki wetu, wageni wetu siku ya leo. Na tuanze na gavana Mwangi wa Iria, alafu tusikie bwana Kalonzo, wabunge wetu bwana Mule na bwana Wamboka. Mmewakaribisha? Bado muko na PK? Nikisema PK nisikie tano tena. PK! PK! Na niwahakishie watu wa Mumias East, watu wa Kakamega, ninyi mlisimama imara na Azimio. Ninyi mlisimama imara na baba, si ndio? Mkiona Kalonzo hapa, mkiona bwana Wairia,
mkiona wa Malwa PK na Jack na Mule, ujue Azimio tuko imara. Sawa sawa. Hata baba kienda Addis Ababa, amewacha team ambayo iko imara, itasimama nanyi. Tuko pamoja.